kuna wale ambao wanadanganya watu hapa Kimilili na huku Bungoma, ili chifu amesema atukipata hii chanjo ajituazuma hizi kufanya kazi. Na yeye chifu amesema yeye amepata chanjo moja na tuazuma yake inafanya kazi. Allah, hata mimi kama mjumbe ningependa kukufahamu hapa. Mimi nimepata chanjo mbili yote ya COVID na tuazuma yangu ndiyo inafanya kazi zaidi kuliko vile ilikuwa inafanya huko nyuma huko. Kwa hiyo wao wanasema atukipata ile vaccine ya COVID-19 alizwanzume na shinda kupitisha moto ni waongo, ndiyo moto inapita zaidi. Kwa hivyo ukiwa hapa na uchachanjwa uende upate ile chanjo ya COVID-19. Mimi kama mjumbe wenu tayari nimechanjwa, na pia ningeomba serikali ya Kigiriki na Nairobi tuende kuhakikisha kwamba kuna chanjo za COVID-19 nyingi ambayo kila mtu atakuwa anachanjwa. Kwa hayo mengi ni machache, asante sana, Mungu awabariki sana. Sanitize microphone kabla nipatie mchungaji. Asante.